watu walianza kujua wakati gani kama mpiki? Watu wameanza kujua kama mpiki nilipoanza kuweka, kuchapisha ama kupost mapishi yangu kwenye mtandao. Unaona, nilipoanza kuweka mapishi yangu kwenye mtandao, watu wakaanza kujua kama mpiki. Unaona, jina nikatumia jina mpiki kwa sababu mpiki ni Kiswahili cha mtu anayepika. Unaona, nikatoa pale na cook nikaita mpiki. Sasa watu wakaanza kunijua kwa sababu mapishi yangu nikiwa Saudi sana nilikuwa sana napika. Peji yangu ilikuwa ni upishi kila mara. Unaona, hasa nashukuru Mungu kwa sababu nilipata hiyo chance ya kupata mabosi wazuri wa kufanya nini, wa kuniruhusu mpaka kupika, wa kuniruhusu kufanya kile ambacho ninachopenda. Unaona, sasa nikaamua nifungue peji yangu ya mpiki ili niendeleze yale ambayo ni matamanio ya moyo wangu. Safari yako ilikuwaje kule Uarabuni? Safari yangu ilikuwa nzuri. Siwezi nikasema safari yangu ilikuwa mbaya, lakini safari yangu ilikuwa nzuri kwa sababu kila kitu kuna uzuri na kuna ubaya wake. Lakini mimi in general naweza kusema safari yangu ilikuwa nzuri. Na mabosi wako walikutreat vipi mpaka siku narudi huku Kenya? Mabosi wangu walinitreat vizuri mabosi wangu kwa sababu kuna zile treatment walinipatia toka nilijiona kama familia, nilijiona kama mtoto wao, nilijiona kama mtu wa mmoja wao. Unaona, kuna ile utapitishwa vitu, lakini kuna vitu zinaweza kukufanyikia ama ukapitishwa mahali ukasema hapa nimepata familia kweli. Hapo nashukuru kwa sababu nilitreatiwa treatment ya kama mtoto wa hiyo familia. Na ni changamoto zipi ulikumbana nazo ukiwa Saudi? Changamoto ambazo nilipata, changamoto ni nyingi. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni language barrier. Unaona, language barrier umepata, unaongeleshwa Kiarabu, hujui Kiarabu, wajua Kiswahili. Sasa hizo ni baadhi ya changamoto ambazo nilipata. Mnaongeleshana lugha tatanishi, lugha gonganishi, ama tuseme ni lugha gani? Ama ni huyo anakuongelesha hivi, wewe unamuongelesha Kizungu, yeye anakuongelesha Kiarabu, hakuna kuelewana pale. Sasa ikabidi watu wanatumia njia za sign language at least kuelewana. Unatumia njia at least kuelewana na kuishi katika amani pale. Changamoto nyingine huwa sana huwa ni changamoto ya vyakula. Unaona? Lakini kama umepata nyumba ina vyakula, hiyo si changamoto kwako, kwa sababu kuna wengine hupewa mpaka makombo. Unaona, lakini changamoto mimi ile ambayo nilipata haswa ni hiyo ya lugha ambayo ni kuelewani hivyo. Alafu changamoto nyingine ni ya kushikwa ukigonjeka, si sana kupeleka hospitali, si sana, yani sile hawana ule uharaka wa kukupeleka hospitali wakati wewe ukigonjeka. Kuna mambo ya kupewa paracetamol ama upewe haya madawa yaitwa nini, herbal medicine. Je, kuna msaada gani wa haraka Kadama anaweza kupata endapo atapata tabu huko Saudi? Okay, msaada wa haraka tuseme kuna namba ambayo the Ministry of Labor ilipeana. Endapo Kadama atapata shida ambayo kuna ile shida ya kuwa unahitaji msaada, unapiga zile namba ambazo zitakuwa zimeorodheshwa, unapiga unapata msaada. Ama uende polisi, ujipeleke polisi. Kama utakuwa umepata njia ya kupeleka polisi, uende polisi, uende ukapiga ripoti. Ama wengine ukimbilia kwenye misikiti ili wakapata usaidizi. Unaona, ukimbilia kwa misikiti wakapata usaidizi. Kitu ambacho ningependa kusema, kitu cha kwanza, kama uko katika don't panic. Kitu cha kwanza, ukipanic unaweza kupitia katika hali ya hatari zaidi. Hasa wewe nawe kuwa tu mtulivu. Na Kenya Embassy inasaidia vipi wafanyikazi? Kenya Embassy inasaidia wafanyikazi. Kuna wale wamepata usaidizi kutoka kwao na kuna wale hawajapata usaidizi kutoka kwao, lakini they need to up their game. Unaona, kwa sababu kuko na kadamaz wengi ambao wametafuta msaada, wanasema huko kuna usaidizi, lakini they need to up their game. Alafu wafanye kazi kwanza, wafanye kazi kwa uhakika, at least watu wafanye nini, wapate usaidizi. Watu nakuchukuliaje baada ya kurudi kutoka Saudi? Kuna wale wako na ile matumaini makubwa kwako, yani kuna watu wakikuangalia wanakuona wewe ni mdosi. Unaona, kuna watu wanakuona wewe ushapita,
punch. Wengine wanasema mpiki amepunch, unaona, amepunch, lakini yani wana ile high expectation kutoka kwako, unaona, kuna ile heshima, unapewa heshima ambayo pengine hapo awali haikuwa, unaona, watu wanakutreat yani tofauti zaidi, unaona. Na je, ndoto zako zimetimia? Siwezi nikasema ndoto zangu zimetimia vile, lakini uko na ile percentage, a good percentage ambayo yani nimefanikisha yale malengo nilikuwa niko nayo, before nisafiri nikaenda nikafanikisha hayo malengo. Hasa naweza kusema a good percentage nimefanikisha yale malengo nilikuwa nimefuatilia.